na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa pwani, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya kujipatia mapato. Pia kesho nimekuja mambo ya stima, kwa sababu tulikubaliana mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nimekuja hapa vile vile kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutaunganisha kina mama pamoja na soko. Hapa kwenu tunaanzisha soko katika pwani na nimekujia kesho. Vile vile nimekuja mambo ya maji. Tumekubaliana. Lakini hii serikali siwezi kuendesha peke yangu. Jana nimeteua baraza la mawaziri mpya, na nimesema watu wa Mombasa, jameni, nimekuja kuwaomba munipatie Ali Hassan Joho awe waziri katika serikali ya Kenya. Mombasa, mimi nawauliza, mumekubali Hassan Joho awe waziri wangu wa mambo ya madini na mambo ya uvuvi na mambo ya blue economy na mambo ya maritime affairs? Wangapi wanakubaliana na mimi nimpatie hiyo kazi Ali Hassan Joho? Tushakubaliana. Mumesema tuunganishe Kenya. Munasema tuunganishe ama tutenganishe? Munasema tuunganishe ndio tufanye kazi pamoja, tulipe madeni pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tufanye biashara.